going to start a rehabilitation center hapa Machakos. Yule ninapata akiwa, anakunywa dawa za kulevya, hata kama ni mtoto wako, sita kuuliza, mimi ndio mama yule mkubwa, nitamchukua na nitampeleka rehabilitation. Because hatutakubali watoto wetu wakifanya nini? Waharibike. Wengi wao wamesa kama hapa Matungulu, like the county commissioner was there yesterday. Yani watu wako na ethanol, wameka kwa hizi boxes. Wameka kwa boxes za wine, wanaweka ethanol. Na hiyo ethanol inapatiwa watu wetu wanakunywa. Hiyo si mbaya. Kwani pombe itakupeleka wapi? Kama wazi ku afford pombe mzuri, wachana nayo bwana. Because that is going to kill you. Na tumesema hapa Machakos County, mimi sicheki na mtu. Na nimemwambia county commissioner, maneno ya pombe tutadeal nayo. As a mother, I will deal, we are going to deal with it. Hatutakubali watoto wetu kupatiwa hii pombe mbaya mbaya, pombe chafu, hata wazee wetu wengine, mzee anapotea. Hiyo hatutakubali katika county ya Machakos. Na mimi najua hata hawa MCA wangu wako nyuma yangu. We have to protect our people. Hawa wasichana wetu wadogo, na muliona kwa TV, katika county ya Machakos, we are leading na teenage pregnancy. Tafadhali, nisaidieni. Hawa wasichana wetu tuongee na wao. Maneno ya kubeba mimba mapema. Utabeba upeleke wapi. Hauwezi kununua diaper. Hauwezi kupata kulisha mtoto. Kwa nini tu udanganywe ubebe mimba? Kina baba vijana wetu, tuchunge wasichana wetu. Najua ni vizuri, mtu msichana ajikakamue, mwanaume ajikakamue. Wakikuja kuoana wapate watoto, iwe wanaweza hata kuweka chakula kwa meza. Ninawaambia kama ni kodi, tulipe kodi kwa county. Tunaelewana? Si mnajua tuko na till number. Maneno ya kupatiana cash, don't. Because ukilipa na till number 16161. Ukilipa kwa account, nitaweza kupata pesa na nitengeneze barabara. Lakini ukimpatia mtu cash, when you give somebody cash, what are we doing? Tunajibia sisi wenyewe. Musipatie, hakuna serikali malipo inalipwa na cash. Malipo yote ilipwe kwa M-Pesa. Na kama ni hospitali ni 16 16 16 1. Ya hospitali ni 16 16 16 1. Ile nyingine ya licenses ni 16 16 16 0. Mlipe hapo. Don't give anybody cash. Kwa sababu sasa, ile pesa napata kwenu, ndio naweza kufanya hii mambo yote. Tunaelewana? Tulipe kodi, hata kama mumejenga hapa, amuna approvals, and then the minister wa lands ni huyu hapa. Na sisi wale wana title deed, tutawasaidia kupata title deed. And then mulipe, to regularize vitu zenu. Kama umejenga bila approval, enda, hautashikwa na mtu, watakuambia mikakati, utalipa, hiyo itaisha na utakuwa na dokumenti za. Na utakuwa na dokumenti zako. Na wale kuna wale developers, wako na title deed moja. Wajatolea watu title deed zao. Wakuje, tusaidiane na wao, sisi tufanye approvals, kila mtu apate title deed yake.